Alishindwa wewe ndio utaweza. Sasa baba tunampata state house akikunywa chai. Saa zingine jioni wanaenda na Senator Sifuna. Sasa babu wewe wachana na hii maneno ya maandamano huko tulitoka zamani. Ile kazi tunafanya ni ya kupea hawa wakulima fertilizer. Ile kazi tunafanya ni ya kupea hawa wakulima mbegu ili waweze kujimundu kimaisha. Ile kazi tunafanya ni ya kupea hawa wakulima maji na ili waweze kulima. There will be no time in this country under the leadership of President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua. We will go back to maandamano. Iyo sahau na uweke katika kabuli la sahau. Mungu awabariki na watendee mema. Naitwa Wamombi, mbunge wa Mathira. Asanteni sana. Asante sana, Mheshimiwa Wamombi. Thank you very much, Your Excellency. Niko na a special request from our two senators, Senator Eddie and Senator Sifuna. They would like to make their remarks before they disembark. They want to get to another activity, so Your Excellency, I will request them to come and give their remark. Honorable Senator Sifuna and Senator Eddie.